visiwani Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo ameahidi endapo ataingia tena madarakani kwa awamu ya pili ataendelea kuwafikia wakulima pamoja na wajasiriamali. Na haya ameyazungumza katika viwanja vya Usini wakati akizungumza na mama lishe, bodaboda pamoja na wananchi mbalimbali ambao wamefika kuweza kumsikiliza katika hotuba yake hii. Hii ni Coconut FM na mimi ni Lubna Castro. Endapo tutaingia madarakani ni kwamba tutahakikisha ya kwamba maeneo haya tunayapa mkazo. Natambua kabisa kwamba mlio wengi hapa mmejiajiri nyinyi wenyewe, serikali itakusaidieni katika maeneo yenu. Wale ambao wanahitaji, kwa mfano wanaolima, wakulima wa mboga mboga na wengine, serikali itatenga maeneo maalum kwa ajili ya kilimo. Lakini haitokupeni mashamba peke yake, itakupeni pembejeo kwa maana ya vitendea kazi, ikiwemo mifumo ya umwagiliaji maji, ikiwemo mbolea, ikiwemo mbegu bora, lakini vile vile tutawatafutia masoko ya uhakika, ikiwemo hoteli za kitalii pamoja na masoko tunayoyajenga kila upande katika nchi yetu. Aidha, itolewa mitaji midogo midogo kwa ajili ya kuendesha biashara zenu. Haya mambo tunayasema tukiwa tunatambua fika kwamba tuna uwezo wa kuyatekeleza. Uchaguzi uliopita tulitoa ahadi kwa wajasiriamali kwamba tutawajengea masoko, tutawapa mitaji, na tumefanya hivyo. Masoko yamejengwa maeneo mbalimbali kama mnavyotambua, Mwanakwerekwe, Yumbi, Chuini, na sasa hivi linakaribia kukamilika la Mombasa. Tutaendelea kujenga masoko na tutaendelea kutoa mitaji kwa wajasiriamali ili waweze kujikwamua kimaisha. Ndugu zangu, ZAERA itaendelea kutoa vitendea kazi. Natambua bodaboda mko hapa, wengi mnafanya kazi za watu. Sisi tungependa muwe na ushirika, tukuwezesheni muwe na boda zenu nyinyi wenyewe. Kama alivyosema naibu katibu mkuu, kuna changamoto kadhaa ambazo wamezitaja, sina haja ya kuzielezea. Tutahakikisha tunasimamia kuondoa changamoto zinazokukabilini katika biashara yenu. Kwa hivyo, ndugu zangu, tuko hapa leo kwa madhumuni ya kuzungumza nanyi, kuwaeleza kwamba serikali hii ya awamu ya 8 katika kipindi cha pili cha utawala tutafanya mengi zaidi kuliko tuliyofanya awamu hii iliyokamilika. Ninyi ni mashahidi, sisi tukiahidi tunatekeleza. Tuliahidi mambo mengi, tumeyatekeleza, tena mambo makubwa. Tuliahidi huduma za afya, tumejenga mahospitali kila upande. Tumeahidi huduma za elimu, tumejenga shule za ghorofa kila upande katika nchi yetu pamoja na Kenya.